Bwana ni mwema. Ninaamini ya kwamba kwa wale ambao tumekuepo katika somo lililopita tumeweza kufanya utambulisho wa kile ambacho tunakwenda kujifunza au tunaendelea kujifunza katika mtiririko wa masomo haya ya unabii ambayo kama nilivyotambulisha hapo mwanzo ya kwamba yanakwenda kwa jina la ufunuo wa Yesu Kristo. Somo la leo linakwenda kwa jina la ndani ya kijiti cha moto au kiwakacho moto. Na ni kisa ambacho kinapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya tatu yote ambayo tutaitazama kwa ufupi leo, lakini pia tutaendelea nayo katika masomo yanayofuata. Basi Biblia inaanza kwa kusema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Narudia. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Katika kisa hiki tunatambulishwa kabila au jamii ya watu ambao wanaitwa wa Midiani. Na kwa sura hii mstari huu wa kwanza anatuonyesha kwamba Musa alikuwa ni moja ya wakazi katika nchi hii ya Midiani. Lakini swali la kujiuliza ni je, hawa wa Midiani ni watu gani? Na Biblia inatufunulia katika kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 4 kwa kusema, na wana wa Midiani walikuwa ni Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Kwa Biblia inajaribu kutufunulia, Biblia inajaribu kutuonyesha asili ya Wamidiani. Lakini naipenda Biblia kwa sababu pia inatufunulia ya kwamba hawa Wamidiani walikuwa wamegawanyika pia katika makundi matano. Na inatuambia kabila la kwanza la Midiani liliitwa Efa, na la pili liliitwa Eferi, na la tatu liliitwa Anoki na Abida, lakini pia kulikuwa na Elda. Na watu hawa wote au makabila haya yote walikuwa ni wana wa Ketura. Sasa swali la kujiuliza la msingi kabisa wakati tunaendelea kuchimba asili ya Wamidiani, watu ambao walimfadhili au walikuwa wakiishi na nabii maarufu Musa, hawa Wamidiani asili yao ni wakina nani? Biblia inatufunulia hapo kwamba ni wana wa Ketura. Swali la msingi la kujiuliza hapo ni Ketura pia ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 25:1 inatufunulia kwamba Ibrahim alioa mke mwingine, jina lake aliitwa Ketura. Na ukifuatilia kati ya watu wengi ambao wanasoma historia ya Biblia, hasa historia ya mzee Ibrahim, na ukawauliza ya kwamba Ibrahim alikuwa na wake wangapi, watakuambia alikuwa na wake wawili. Lakini ukiambia au ukijaribu kuwahoji watu wake hao ni wakina nani, watakuambia ni Hajiri pamoja na Sara. Lakini Biblia inatufunulia kwamba Hajiri hakuwa mke wa Ibrahim, bali alikuwa ni kijakazi wa Sara. Ila baada ya Sara kufariki, tunaona Ibrahim anaoa mke mwingine ambaye anaitwa Ketura. Na nje ya Biblia katika masomo ya akiolojia na historia inatufunulia kwamba Ketura alikuwa ni mwanamke wa Kimisri ambaye kiasili alikuwa na anafanana na Wakushi. Na tunapozungumzia Wakushi katika Biblia, tunazungumzia watu weusi. Kwa Ibrahim baada ya Sara kufariki, tunaona Biblia inatupatia taarifa ya kwamba alioa mke mwingine. Mambo ya Wakati wa Kwanza sura ya kwanza 32 inatuambia, na wana wa Ketura suria yake Ibrahim, yeye akamzaa Zimran na Yokshan na Medani na Midian na Ishbak na Shua. Kwa Biblia inaendelea kutufunulia ya kwamba huyu Ketura watoto wake hawakuwa tu Midian, wana wa Midian, lakini pia kulikuwa na makabila mengine yaliyotoka katika viuno vya mzee Ibrahim. Kwa hiyo wa Midian walikuwa ni moja ya jamii inayotoka katika viuno vya mzee Ibrahim. Kutoka 2:15 inatuambia, Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Kwa Biblia inaendelea kudadavulia kisa hiki kinachopatikana katika Kutoka sura ya tatu ya kwamba kumbe Musa kabla hajakaa na Wamidiani alikuwa anakaa katika nchi ya Farao. Na tunapozungumzia Farao katika hali ya kawaida tunakuwa tunazungumzia nchi ya Egypt, ambayo ni maarufu sana katika kutunza kumbukumbu. Leo ukiwauliza watu Egypt wanaongoza katika swala gani, utaona kwamba wanaongoza katika kutengeneza vitu maarufu vinajulikana kama mapiramidi. Na kuna historia kubwa kuhusiana na mapiramidi ambayo si sehemu ya somo hili, na tutaitazama katika masomo yanayokuja. Kwa mapiramidi ni moja ya vitu vya asili vinavyoitambulisha nchi ya Egypt. Lakini pia
wa Egypt au wa Misri kwa Kiswahili tunavyosema, ni moja ya watu ambao wanapenda kutunza kumbukumbu ya wafalme wao wakubwa. Na leo tunaona watalii wakifurika katika nchi ya Misri kwenda kutazama moja ya vivutio vikubwa vinavyofunua maisha ya kale, kulingana na arkeolojia, kulingana na historia, lakini pia kulingana na Biblia. Hizi ni moja ya shuhuda za kiarkeolojia zinazoonyesha kwamba nchi ya Egypt haikuwa nchi ya kawaida, ilikuwa ni nchi ambayo ina maendeleo yake. Ukiangalia moja ya picha hizi za kiarkeolojia, tunaona kwamba Egypt walikuwa na teknolojia ya majini. Ninapomaanisha majini, namaanisha teknolojia ya vyombo vya majini, lakini wakati huo huo walikuwa na teknolojia katika masuala mazima ya kilimo. Na Egypt pia walikuwa na mifumo yao ya kiutawala. Katika hii picha tunaona kwamba mfalme alikuwa akitambulika pia kama hakimu wa taifa la Misri. Kwa hiyo pia walikuwa na mifumo yao ya kiutawala, mahakama na serikali za kijiji, lakini pia serikali kuu. Lakini pia arkeolojia hiyo inatufunulia ya kwamba nchi ya Egypt ilikuwa na mifumo yake pia ya ibada. Kama ilivyo katika nchi zingine za kipagani, tunaona kwamba nchi ya Egypt ilikuwa ikiendesha ibada za kuabudu jua. Arkeolojia na historia na Biblia pia inatufunulia hayo. Na mungu maarufu ambaye anapatikana katika nchi ya Egypt, wanadai kwamba ni mungu muumbaji katika nchi ya Egypt, alikuwa anakwenda kwa jina la mungu Ra. Na tunapozungumzia mungu Ra, tunamzungumzia mungu jua, ambaye baadaye wanadai ya kwamba alikuja akavaa mwili, akawa ni moja ya mafarao wakubwa katika nchi ya Egypt, naye akawa anaabudiwa kama mungu jua, lakini pia kama mungu mtu. Ra pia alikuwa na mkewe. Kwa hiyo system ya kuabudu wafalme au mafarao ilitapakaa katika nchi ya Egypt. Hivyo tunapata mfumo mzima wa ibada ya mungu jua, ambayo inatupeleka katika mfumo pia wa ibada ya mungu mwezi. Ukisoma historia ya wapagani wa kale, lakini pia ukiangalia katika arkeolojia, nchi nyingi za kipagani, wafalme wa kiume walikuwa wafalme ambao kwa maana ya jinsia ya kiume walikuwa wakitambulika kama wawakilishi wa mungu jua, lakini wake zao walitambulika kama wawakilishi wa mungu mwezi, ambao ni theolojia, ambao ni mafundisho ya ibada za kipagani. Na kwa sababu mke na mume, yani farao na mkewe, walikuwa wanatambulika kama miungu, mke na mungu mume, walipokuwa wakizaa watoto, walikuwa watoto wao wanatambulika kama miungu ya nyota. Hivyo tunaona kwamba kwa sababu ya imani hii ya kwamba farao, mfalme, alikuwa anatambulika kama mwakilishi wa mungu jua, na mkewe alikuwa akiwakilisha mungu mwezi, yani mungu mke, walipokuja kuzaa mtoto wao akawa akitambuliwa kama mungu nyota. Hivyo fundisho la kipagani, la utatu wa kipagani linaanza kuibuka. Of course halikuanzia Misri, lilianzia Babeli, lakini Misri pia system hii au mfumo huu wa kuabudu mungu baba, mungu mama na mungu mwana au binti pia ilikuwepo. Lakini wa Misri hawakuishia hapo. Waliendelea kuabudu pia wadudu, mfano wa nyoka na ndege. Ni system ambazo zilikuwepo katika nchi ya Misri, ambazo zilitapakaa katika kila engo ya nchi hii. Na pia walikuwa wanaweza wakaabudu miti ya aina mbalimbali, kama nilivyosema hapo mwanzo. Tutakuja kuyatazama mafundisho haya ya Kimisri katika series zinazokuja. Najaribu kuonyesha kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika nchi hii ya Misri. Hizi ni picha za kiarkeolojia zinazoonyesha mifumo ya ibada iliyokuwepo katika nchi ya Misri. Lakini pia nilipokuwa nikifuatilia historia ya Misri, nikaja kukutana na fundisho lingine ambalo ni maarufu katika ni madhehebu mengi leo, ya kwamba watu wanapokufa huwa wanakwenda katika ulimwengu mwingine. Ni fundisho ambalo linapingana sana na maandiko, na ni jambo ambalo watu wengi wanaliamini, ya kwamba mtu anapofariki anakwenda katika ulimwengu mwingine. Historia inathibitishia ya kwamba katika nchi ya Misri, farao alipokuwa akifa, basi wale watumishi wake wa pembeni waliokuwa wakimsaidia walikuwa pia wanapaswa kuzikwa naye. Nilipokuwa nikisoma hii historia nilishangaa sana, lakini baadaye nilipokuwa naendelea na tafiti nikagundua kwamba hata katika nchi yetu Tanzania yapo makabila
ambapo mtu au chief anapokufa, basi inapaswa afe na wawakilishi au na watu ambao watakwenda kuwakilisha timu ya watumishi wake waliobaki huko duniani. Kwao ni wazi ya kwamba hii imani ya Misri sio tu iliishia katika nchi ya Misri, bali pia imeendelea kuwepo hata sasa. Biblia katika kitabu cha Matendo sura 7:18 anasema, mfalme mwingine akaibuka juu ya nchi ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Ukisoma pia katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 kinatufunulia pia ya kwamba kulikuwa na mfalme mwingine ambaye aliibuka katika nchi ya Misri. Sasa tunapokuwa tunasoma haya mafungu, mara nyingi huwa tunayasomaga juu, lakini ukifuatilia neno mfalme mwingine akainuka katika nchi ya Misri, katika lugha ya Kiebrania cha kale ni wakam. Neno hili linamaanisha kuibuka katika hali isiyo ya kawaida. Na katika historia tunafunuliwa kwamba mfalme huyu alipoinuka, aliibuka nje ya utaratibu ambao katika nchi ya Misri waliuzoea. Lakini pia Biblia inaposema hasiye mfahamu Yusufu, kulingana na historia na akiolojia inavyotufunulia, ni kwamba moja ya mataifa ambayo yanasifika kwa kuhifadhi kumbukumbu ni nchi ya Misri. Lakini iweje leo Biblia itwambia kwamba mfalme huyu akumfahamu Yusufu? Neno asiyemfahamu au asiyemjua Yusufu humaanisha yeye asiyekubaliana na mifumo ya Yusufu. Asiyemfahamu Yusufu, hiyo humaanisha kwamba asiyekubaliana na mifumo na utaratibu ambao Yusufu alipata kuanzisha katika nchi ya Misri. Swali linalobaki ni hili. Swali ambalo linabaki ni hili: je, mfalme ambaye historia ya Biblia inafunua ya kwamba alikuwepo na aliibuka katika njia isiyokuwa ya kawaida katika nchi ya Misri, alikuwa ni mfalme nani? Wapendwa katika Bwana, mfalme huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni mfalme Tutmoses wa kwanza, ambaye ukimsoma katika historia na akiolojia anafunuliwa kwamba ni moja ya wale wafalme wa Misri ambao walikuja wakafanya mauaji ya watoto wadogo wa kiume wa Kiebrania. Na mfalme huyu Tutmoses wa kwanza alipata kumuoa malkia maarufu katika nchi ya Misri ambaye anajulikana sana pia katika akiolojia leo, anaitwa Ahmose. Ahmose yeye alikuwa ni moja wa malkia ambao walikuwa wakisifika kwa utii, na ndio maana wakampatia jina ya kwamba alikuwa ni moja ya mamalkia wakuu au malkia maarufu katika nchi ya Misri. Lakini Ahmose na Tutmoses wao pia walikuja wakabarikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kike ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Nefrebiti. Lakini kwa bahati mbaya mtoto yule alifariki utotoni, historia inatufunulia hivyo, na baadaye Mungu akawabariki kupata mtoto mwingine ambaye leo anatajwa na kuthibitishwa na maandiko. Binti huyu alikuwa anaitwa Hatshepsut, ambaye ndiye ambaye Biblia inamfunua kwamba alikuja akamuokota Musa alipotupwa katika mto Nile. Biblia inatuambia kwamba Hatshepsut, ambaye alikuwa ni binti wa Tutmoses wa kwanza, aliolewa au alikuja kuolewa na mfalme mwingine ambaye anaitwa Tutmoses wa pili. Na katika ndoa yao hawakubarikiwa kupata mtoto. Hivyo Tutmoses wa pili, historia inatufunulia ya kwamba aliamua kutoka nje ya ndoa pasipo mkewe Hatshepsut kutambua hilo. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya kutoka katika nje ya ndoa, historia inatuthibitishia, akaenda akapata mtoto wa kiume ambaye alimficha katika hekalu la makuhani wa kipagani katika nchi ya Misri. Naye anakwenda kwa jina la Tutmoses wa tatu. Hatshepsut, wakati haya yote yanaendelea, hakufahamu. Na historia inaonyesha baada ya Tutmoses wa kwanza kufariki, alikuja akachukua madaraka Tutmoses wa pili, ambaye alikuja akatawala kwa muda wa miaka miwili. Na baada ya hapo, katika hali ya ambayo haikueleweka, huyu Tutmoses wa pili pia alipoteza maisha.
baada ya Tatu Moses wa pili kwa kupoteza maisha katika mazingira ambayo hayakueleweka na historia itufunulie vizuri katika hilo, ilipaswa nchi ya Misri kuwa na mtawala, yani farao mwingine, na ambaye alitambulika na jamii alikuwa ni Hatshepsut. Na kulingana na mifumo ya nchi ya Misri hawakuhitaji, au mfumo ulikuwa hauruhusu mwanamke kuwa mtawala. Na ndio maana leo ukiangalia katika picha zingine za binti huyu Hatshepsut, utagundua ya kwamba kuna picha ambazo wanamchora akiwa amevaa ndevu. Katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 20 natuambia, wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa ni mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi mitatu katika nyumba ya baba yake. Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 21 kwamba hata alipotupwa binti farao akamtwaa akamlea awe kama mwanae. Huyu binti anayezungumziwa hapa si mwingine, ni malkia maarufu kwa jina la Hatshepsut. Kwa hiyo historia inatufunulia ya kwamba Hatshepsut ni moja ya mafarao ambao walianzisha mfumo wa elimu, na moja ya vyuo ambavyo Musa alikuja akasoma, leo akiolojia inakwenda natufunulia. Na kama nilivyosema kwamba Hatshepsut, kuna picha zingine ukimwangalia unakuta sura ni ya kike lakini ana ndevu. Katika system au mifumo ya utawala ya Misri, kwa kuwa hawakuruhusu mwanamke kuwa mtawala, iliwabidi wambadilishe Hatshepsut kuwa mwanamume lakini pia awe mwanamke. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Hatshepsut anapokuwa nakaa katika kiti cha enzi ilimpasa avae ndevu atambulike kama mwanaume, lakini anapotoka katika kiti chake cha enzi ilimpasa atoe zile ndevu. Na of course akiolojia inatuthibitishia kwamba alianzisha mifumo ya elimu, na ni moja ya watu ambao walikuja wakaanzisha, wakaingiza kwa lugha nyingine syllabus ya elimu ya Kiebrania, ambayo iliwakwaza sana makuhani wa kipagani wa nchi ya Misri. Akiolojia ndio inathibitisha kwamba chuo ambacho Musa alisoma, chuo ambacho Hatshepsut alikianzisha, mfano wake unaonekana hivyo, na ndivyo ambavyo tunaona watalii leo wanakwenda kutazama jinsi chuo hiki kilivyokuwa. Na kitabu cha Matendo kinatuambia, Matendo sura 7:22, ya kwamba Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Kwa hiyo Musa leo akiolojia na historia anatufunulia kwamba ukimleta katika kipindi chetu tunamweka katika level ya elimu ya uprofesa. Alikuwa ni mwandishi mzuri, alikuwa ni moja ya watu wanaochukuliwa kwamba wana hekima, yani kwa lugha nyingine wana elimu ya juu kuliko watu ambao leo wanamchukulia Musa. Na hii ni picha ya Tatu Moses wa tatu, ambaye baadaye tunaona Hatshepsut anapokuwa anaingia madarakani na kuanza kuingiza system na ibada au mifumo ya nchi ya Waebrania ambao walikuwa ni Waisraeli katika nchi ya Misri. Makuani wakaamua kumtangaza Tatu Moses wa tatu ya kwamba ni moja ya watoto wa Tatu Moses wa pili, naye alikuwa akistahili kutawala. Kwa kuwa Hatshepsut alikuwa ni mwanamke, na kwa upande mmoja au mwingine hakuwa na support, wazungu wanasema ya kutosha, ilimbidi akubali. Na ndio maana katika picha fulani ukiangalia katika arkeolojia utakuta picha mbili za mafarao. Mmoja utamwona farao mmoja amesimama kana kwamba amenyosha fimbo ya mamlaka, huyu ni Hatshepsut, lakini pembeni utaona kuna mwingine ambaye ni mwanaume. Arkeolojia inatuambia alikuwa ni Tatu Moses wa tatu, ambaye makuhani wa kipagani walimlazimisha Hatshepsut kutawala pamoja na Tatu Moses wa tatu, ingawa kwa kipindi hicho Tatu Moses wa tatu alikuwa bado kijana mdogo. Lakini pia arkeolojia na historia inatuonyesha kwamba Tatu Moses wa tatu ni moja ya mafarao waliokuwa makatili kuzidi mafarao wengine wote waliopita, na ndiye farao ambaye alikuja akapambana na Musa, na ndiye ambaye alikuja kusema Bwana ni nani hata nisikie sauti yake. Kitabu cha Kutoka 2:15 inasema, basi farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia akakaa katika nchi ya Midian. Nini kilichompelekea farao amkasirikie Musa? Wa historia wengi tunakuwa tunaifahamu ya kwamba Musa alipokuwa akitembea siku moja,
kuwatembelea ndugu zake wa Ibrania, akamkuta Misri akiwa anampiga moja ya ndugu zake, yani wa Ibrania. Akapambana naye, akampiga kumtetea ndugu yake, na kwa bahati mbaya Misri yule alidondoka akafa. Taarifa hizi zilipomfikia Farao, Farao alikasirika, akataka kumuua Musa. Ili kutetea maisha yake, Musa akakimbia. Watoto tunaifahamu historia ya kwamba alipokimbia, alikimbilia katika nchi ya Midian. Kwa Biblia inaturudisha tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu maarufu kinachokwenda kwa jina la Spiritual Prophecy, ukurasa wa 166 kinasema, Musa alipokimbia usoni pa Farao, alikaa Midian. Nilipokuwa nikifuatilia, nilipokuwa nikisoma vitabu mbalimbali juu ya nchi ya Midian, nikakutana na wanazuoni tofauti tofauti wenye mawazo tofauti tofauti ambao wanakinzana. Wengine wanasema Midian ilikuwa ni bara, wengine wanasema ilikuwa ni nchi, wengine wanasema ni kijiji. Nikataka nijue nini hasa Midian ilikuwa ni nini hasa. Ilikuwa ni mji, mtaa wa kawaida, au ni nchi, au ni bara? Kwa kitabu cha Spirit of Prophecy kinaniambia kwamba Musa akakimbia akakaa katika Midian. Midian ilikuwa ni nini? Flavius Josephus, moja ya wanahistoria wakubwa na waandishi wakubwa katika nchi ya Wayahudi, aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Antiquities of the Jews. Naye alisema Musa alisafiri kupitia njia ya jangwa ambako maadui zake wasingeliweza kuhisi kuwa amepita. Ingawa aliishiwa chakula, bado alisafiri kwa moyo mkuu. Kwa Flavius Josephus anajaribu kutuonyesha historia, anajaribu kutufunulia safari ya Musa kutoka nchi ya Farao ambayo ni Misri alikofanya mauaji kwenda katika nchi ya Midian. Na ukisoma kitabu cha Flavius Josephus anaenda kusema Musa alisafiri mpaka alipofika katika nchi au katika mji ulioitwa Midian, uliokuwa kando ya bahari ya Shamu. Kwa kulingana na mwanahistoria Flavius Josephus, hii Midian ilikuwa sio nchi kwa maana nchi yenye mipaka mikubwa, bali ulikuwa ni mji. Na mji huu ulipatikana kando kando ya bahari ya Shamu. Ukiangalia jiografia leo, bahari ya Shamu inatambulika na inaeleweka, inapatikana kati ya bara la Afrika lakini pia na bara la Arabu ambalo maarufu kama nchi ya Mashariki ya Kati. Na picha za satellite pia zinatufunulia hilo. Patriarch and Prophecy, kitabu cha wazee na manabii cha mwandishi Ellen G. White, kinaandika katika ukurasa wa 244 ya kwamba Musa alipokimbia kutoka Misri alielekea Arabuni. Kwa ni wazi ya kwamba huyu Musa alipotoka katika nchi ya Misri alikuwa hakukimbilia sehemu nyingine, bali katika nchi ya Uarabuni au eneo ambalo linapatikana Uarabuni, ambalo Flavius Josephus anatufunulia ulikuwa ni mji, na Biblia inatufunulia huu mji ulikuwa unaitwa Midian. Kutoka sura ya 2 mstari wa 16 anasema, basi kuhani wa Midian alikuwa na mabinti 7. Na watu wengi wanapokuwa wanasoma maandiko wanaishiaga hapo. Mkwe wa Musa alikuwa na mabinti 7. Na kati ya mabinti, mbinti mkubwa aliyekwenda kwa jina la Sipora ndiye ambaye alikuja akaolewa na Musa. Lakini ukisoma Biblia kuna kitu kingine inaongeza katika kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 29. Anasema, kisha Musa akamwambia Hobabu mwana wa Reuel Midiani mkwewe Musa. Kwanza Biblia inatuonyesha kwamba kumbe huyu mzee alikuwa na mabinti kweli 7, lakini alibarikiwa pia kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Hobabu. Lakini wakati huo huo inatufunulia kwamba mzee Yethro ambaye alikuwa ni moja ya jina la mkwe wa Musa alitambulika pia katika maandiko kama Reuel. Biblia katika kitabu cha Hesabu sura 12:1 inasema Musa alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Hapa nakutana na arguments zingine za watu ambao wanajaribu kuyakosoa maandiko. Biblia inatuambia Musa alikuwa katika nchi ya Midian akamuoa binti wa Kimidian. Inakuwaje sasa hivi maandiko yanasema kwamba Musa alimuoa binti wa Kikushi? Kwa wale ambao mtakumbuka nilipozungumza asili ya Wamidian, tumeona kwamba Wamidian walikuwa ni watoto wa Ibrahim
kupitia mwanamke Ketura. Ketura alikuwa ni mwanamke wa Kimisri ambaye alikuwa ni mweusi. Kwa bila shaka kwamba hao wa Midian ni moja ya watu ambao pengine Biblia inatufunulia ya kwamba walikuwa wamerithi rangi au muonekano wa ngozi ya mama yao ambao ilikuwa ni rangi ya Kikushi. Kwa Biblia inaposema kwamba Musa alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi, haimaanishi kabila au asili, inamaanisha muonekano wa yule mke ambaye alikuwa ameolewa na Musa. Matendo 7:29 anatuambia Musa akakimbia kwa ajili ya neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian, akazaa watoto wawili huko. Biblia inatufunulia pia kwamba Musa alipokuwa Midian sio tu alipata mke, lakini pia alibarikiwa kupata watoto wawili na mwanamke anayekwenda kwa jina la Sipora, mtoto mkubwa wa mzee Reuel au Yethro kama watu wengi wanavyomfahamu. Waebrania sura 11:27 anasema kwa imani Musa alistahimili kama amuonaye yeye asionekana. Alistahimili nini? Musa alistahimili mengi. Tukumbuke kwamba Musa alilelewa katika familia ya kitajiri. Lakini baada ya kutokea lile tatizo, ilibidi abadilishe maisha yake, aishi kama mkimbizi, akistahimili matatizo yote ambayo alikabiliana nayo katika nchi ya Midian. Lakini wakati huo huo alikuwa na shauku kuu ya kutaka kumfahamu Mungu, kama ambavyo tutaona katika masomo mengine yajayo. Na Biblia katika kitabu cha Matendo 7:30 inatuonyesha kwamba Musa baada kutoka Misri aliishi miaka 40. Na baada ya miaka hii 40 kuna tukio kuu lilikwenda kumtokea. Na hilo ndio tukio ambalo nataka tuliangalie katika somo hili la leo. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza inaturudisha na kutuambia kwamba Musa alikuwa katika nchi ya Midian, na alipokuwa katika nchi ya Midian alikuwa ni mfugaji. Tazama Kutoka 3:1 inaendelea kusema, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Narudia, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Hapa tunafunuliwa vitu viwili vikubwa. Tunafunuliwa ya kwamba Musa alikuwa akichunga kundi la wanyama wa mkwewe, lakini inaonekana alikuwa anapendelea kuchunga hawa wanyama katika eneo fulani. Lakini ilipofika siku hii ambayo Biblia inatufunulia ilikuwa ni siku gani, aliamua kuhama eneo ambalo alikuwa amezoea kulishia mifugo yake, akaenda eneo lingine ambalo eneo hili tunaambiwa akafika mpaka mlima wa Mungu. Kwa akaenda mpaka katika mlima fulani ambao ulikuwa unatambulika kama mlima wa Mungu, na kwa kipindi hicho ulitambulika kama mlima Horebu. Kutoka 3:1 nasema akaliongoza kundi. Biblia itufunulia alikuwa anafuga kondoo, mbuzi au ng'ombe. Inawezekana vyote hivyo alikuwa navyo, lakini tunaambiwa aliama, alitoka eneo ambalo alikuwa akipendelea kufugia au alizoea kufugia, akaenda eneo lingine, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Biblia inatufunulia kwamba hii ilikuwa sio safari ya kusema unatoka kwa masaa, ni safari ndefu. Akafika mpaka mlima. Mlima huo uliitwa mlima Horebu. Kitabu cha Danieli sura 9 mstari wa 2 inatuambia, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu neno la Bwana. Huu mlima wa Horebu ni mlima gani? Na je, leo tunaweza tukautambua huu mlima wa Horebu ulikuwa wapi? Iko ni kitu ambacho nataka tukitazame katika masomo haya tunapokwenda kukiangalia kisa au jambo ambalo lilikuwa limtokea Musa katika kitabu cha Kutoka. Adam Clark katika komentari yake anasema mlima huu huitwa Horebu na mara nyingine huitwa Sinai. Huyu ni mtafiti wa maandiko. Anasema mlima wenyewe ulikuwa na vilele viwili, kimoja huitwa Horebu na kingine huitwa Sinai. Upo uwezekano kuwa jina Horebu lilikuwa ni jina la kale ambalo baadaye ulikuja kuitwa mlima wa Mungu. Lakini pia ukisoma katika Wikipedia kamusi huru inasema mlima Sinai Kiarabu Jabal Musa, sawasawa na neno mlima wa Musa, ni mlima wenye kimo cha mita 2283 juu ya usawa wa bahari katika eneo la kusini mwa rasi ya Sinai.
au jangwa la Sinai. Unajulikana kama mlima Horebu au kwa jina lingine la Kiarabu Sanifu Jabal Musa, pia katika kimistri Gebel Musa. Flavius Josephus, mwanahistoria wa Kiyahudi, anaendelea kusema Musa baada ya kupata neema na rehema kutoka kwa Yethro aliyeitwa pia Reuel, alikaa pamoja na akachunga kundi lake. Lakini baadaye aliwachukua na kubadili eneo, akafika mlima ulioitwa Sinai aliwapeleka huko kuwalisha. Flavius Josephus anaendelea kusema mlima huu ulikuwa ndio mrefu kuliko yote katika eneo hili, lenye majani na maji ya kutosha kwa ajili ya kulishia kundi, na hali ya hewa hapa pia ilikuwa ni njema. Ukifuatilia, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya jiografia, utagundua kwamba haya maeneo ambayo leo yanatajwa kwamba yalikuwa ni maeneo yalikuwa na mandhari nzuri, yalikuwa na maeneo mazuri kwa ajili ya kufugia, leo ni maeneo ambayo yanatupa picha tofauti. Maeneo mengi ya Mashariki ya Kati ni jangwa. Lakini Biblia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5 unatufunulia kwamba hii ardhi au eneo ambalo Musa aliwapeleka mifugo yake ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa nzuri kwa ajili ya kufugia, nzuri kwa ajili ya shughuli zote za kilimo. Hivyo kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 anasema, Bwana ulipotoka katika Seiri, ulipokwenda vitani kutoka mashamba ya Edomu, nchi ilitetemeka, mbingu nazo zilidondoza maji, naam, mawingu yakadondoza maji, milima ikayeyuka mbele za uso wa Bwana, naam, hata Sinai ule mlima mbele za uso wako, Bwana Mungu wa Israel. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 unatufunulia ya kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo lenye uoto, maana ndiko ambako tunakutana na kijiti ambacho kilikuwa kikiwaka moto lakini hakiteketei. Na Biblia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 25 nasema, ni kama mlima Sinai ulioko Uarabuni. Na ipenda sana Biblia kwa sababu huwa inatoa detail after detail. Kwa Biblia inatufunulia kwamba huu mlima ambao Musa alikwenda kwao ulikuwa ni mlima unaopatikana katika nchi ya Uarabuni. Ukiangalia picha ya satellite hapo inaonyesha wazi ya kwamba tunapozungumzia nchi ya Uarabuni tunazungumzia leo nchi ya Middle East. Na hizi ni picha ambazo zinathibitisha wapi ambako mlima wa Sinai au almaarufu kama mlima wa Horebu unapatikana. Hizi ni picha za satellite na watafiti mbalimbali ambao wamejaribu kuangalia traditional stories, wamejaribu kuangalia biblical sites ambazo zinatuthibitishia ya kwamba huu ndio mlima Sinai. Hebu tusafiri twende tukautazame mlima huu. Na huo ambao mnaotazama mbele yenu ndio ambao kibiblia unathibitisha kile ambacho tunakwenda kukisoma katika siku ya leo, tunachokwenda kukifunua katika somo hili. Katika mlima huu ndiko ambako kuna tukio lilimtokea Musa ambalo wengi wenu mnalifahamu, ila nadiriki kusema wengi wanalifahamu ila hawalijui. Na kwa hivyo huu ndio mlima Sinai, au hapo kale ulikuwa ukitambulika kama mlima Horebu. Na kama nilivyowaambia kwamba ukitazama mazingira hayo hayafanani hata kidogo na kile ambacho maandiko na historia inasema. Lakini kuna mambo mengi sana yanatokea katika nchi nchi za Mashariki ya Kati ambazo kwa hakika zinakuwa zikionyesha vitu tofauti na vile ambavyo maandiko yanatuambia. Na katika series hii, usikose katika masomo yajayo, tutakapokuwa tunaangalia vitu gani ambavyo vinapelekea leo kile kinachoandikwa katika Biblia au kilichoandikwa kwenye Biblia leo ukitazama katika akiolojia kinaonekana ni tofauti. Usikose masomo yanayofuata katika series hii ambayo tutafunua swala hilo pia. Kwa hiyo ukitazama eneo la mlima Sinai leo ni eneo ambalo lina jangwa. Sio eneo ambalo eti Musa anaweza akapeleka wanyama waende wakale, lakini historia, akiolojia, lakini pia Biblia inatuthibitishia kwamba ili eneo lilikuwa ni eneo ambalo lilijaa majani na mimea ambayo kwa hakika ilimfanya Musa avutiwe kwenda kwao. Hii ni picha nyingine ya upande wa pili wa mlima Sinai. Na katika kitabu cha Zaburi 119:152 nasema, tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele milima hii.
mlima Sinai umeendelea kusimama hata leo kama ushuhuda wa kile ambacho kinafunuliwa katika kitabu cha Kutoka sura ya tatu, lakini pia kinafunuliwa au mlima huo pia unathibitisha kile ambacho kilitokea katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 na sura ya 20. Flavius Josephus anaendelea kusema eneo hili halikuwahi kutumiwa hapo kabla kwa ajili ya kulishia mifugo, kwa maana liliofiwa na wafugaji kuwa ni eneo ambalo Mungu aliishi kwalo, hivyo hawakuwahi kudiriki kusogea. Flavius Josephus anaendelea kusema kwamba ile eneo lilikuwa ni zuri mno kiasi kwamba hata wafugaji wengine wa mataifa mengine walikuwa wanaogopa kudiriki kusogea pale, wakihofia ya kwamba eneo lile, uzuri ule unaopatikana katika ile eneo, bila shaka kuna miungu au Mungu anaishi pale. Lakini swali la kujiuliza ni hili: kama hadithi hizi zilitapakaa ya kwamba eneo hilo waliishi miungu, kitu gani kilimpelekea Musa yeye apeleke mifugo katika eneo hilo hilo ambalo watu wengine waliogopa kupeleka? Kutoka sura 33 mstari wa 18 anasema, akasema, na kusi unionyeshe utukufu wako. Moja ya vitu ambavyo Musa alikuwa akivitafuta katika maisha yake ni kuonana na Mungu. Katika nchi ya Misri ambako alijifunza hekima zote, aliitambua miungu ya Misri. Alijua Isis, Horus, wote aliwafahamu na aliona sanamu zake. Lakini alikuwa hajamfahamu na alikuwa hajamjua Mungu wa Waebrania. Alikuwa tu akihadisiwa kwamba kuna Mungu wa Ibrania, lakini alitamani kumjua. Hivyo Musa alipokuwa akipeleka mifugo hii katika eneo hili, alikuwa amediriki au amedhamiria kama huyo Mungu wa Misri wa Ibrania yupo huko, basi mimi nataka nikamuone huko huko. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 still mstari wa 20 nasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Wapendwa, ninaamini ya kwamba Mungu wakati aliona nia, aliona dhamira ya Musa. Lakini alijua kabisa akimshukia na akakutana naye, Musa angeliweza kuangamia. Hivyo akatengeneza mpango wa kumsaidia Musa au kumdhihirishia Musa ya kwamba yeye yupo. Ukienda leo katika mlima Sinai, Kanisa Katoliki la Kiorthodox limeweka kambi yao na wamefungua cathedral ambayo ukiingia kwenye mitandao inafahamika kama cathedral ya Mtakatifu Katarina, na ni moja ya taasisi au ni moja ya sehemu ambayo imekuwa ikiingizia pesa Kanisa Katoliki, na ni eneo ambalo watu wengi, watalii wengi wamekuwa wakifikia na kutaka kujifunza kile ambacho maandiko yanasema. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Moja ya miujiza ambayo ilimtokea Musa hapa ulikuwa ni muujiza wa kijiti kuwaka moto lakini hakikuteketea. Na ukisoma gazeti la Youth Instructor nasema katika Desemba 13 mwaka 1900, anasema hii haikuwa ndoto, hayakuwa maono ya kiunabii, hili lilikuwa ni tukio ambalo Musa aliliona wazi kwa macho yake. Na hili ni moja ya matukio ambalo limewavuta watu watembelee mlima Sinai. Utaniuza kivipi? Nitakuonyesha. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 nasema, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani. Kitu gani ambacho Biblia inataka tukikemee katika kisa hiki? Wapendwa, ukifika katika eneo hili la mlima Sinai, ukatembelea katika hili eneo ambalo kuna hii cathedral ya Mtakatifu Katarina, kuna udanganyifu ambao ulikuwa ukiendelea na pingine unaendelea kuendelea hata sasa. Hebu niwaingize ndani ya jengo hili mkapate kuona nini ambacho kinaendelea unapofika katika jengo hili. Hivyo ukiingia katika hili jengo,
moja ya tour guides, wale ambao wanaongoza watu kuona maajabu ya mlima Sinai, huwa wanawapeleka watu kwenda kutazama moja ya kichaka kikubwa kinachopatikana au naweza nikasema kimepandwa ndani ya jengo hili la mtakatifu Katarina. Ni kichaka kikubwa, hakika ni kikubwa, ambacho wengi wanapofika humo huaminishwa ya kwamba ni kichaka ambacho kilikuwa kinatajwa au kimetajwa katika kitabu cha Kutoka sura ya tatu, ya kwamba kilikuwa kikiwaka moto lakini hakiteketei. Na wapendwa, ni moja ya madanganyo ya shetani, ni moja ya udanganyifu ambao umeendelea naamini hata sasa. Wengi wanaaminishwa ya kwamba hiki kijiti au huu mti ndio ambao uliwaka lakini ulikuwa hauteketei. Jambo moja, tumesoma ya kwamba ili eneo lilikuwa limejaa mimea ya kutosha katika historia na Biblia pia, lakini Biblia haitufunulii, haituonyeshi ni mti wa aina gani, ni mmea wa aina gani ambao ili tukio lilitokea. Pengine inawezekana ulikuwa ni mchaichai, maana mchaichai ni moja ya mimea ambayo si mirefu, ila ikikua huwa mikubwa mno. Lakini inawezekana pia wakao ulikuwa ni mti wa aloe vera. Biblia haitufunulii. Sasa je, hawa watafiti, hawa watu wanaodai ya kwamba mti huu ambao wanatuonyesha tunapofika katika cathedral au jengo hili la Mtakatifu Katarina kwamba huu ndio mti, wana ushahidi gani? Na ninapokuwa natazama picha hizi nagundua kuna mimea miwili. Hivi kwa nini usiwe huu mti wa pili hapa mdogo, lakini wanatuonyesha ule mti mkubwa? Au ni vitu tu vya kuwafanya watu au vya kuwaaminisha watu kwamba mti huu ndio kwa sababu ya ukubwa wake na huu sio kwa sababu ya udogo wake? Kama mnaweza kuona katika hizi picha, kuna wengine pia wanaamini kwa kutoa sadaka katika mmea huu uweza kupata pia mibaraka. Kwa hiyo huu ni moja ya udanganyifu ambao unaendelea leo duniani. Of course ukifuatilia haujulikani sana, lakini kama Roho alivyoongoza kulifunua hili, basi limeweza kufunuliwa leo. Kwa hiyo leo watalii wanajaa wakijipiga picha, wakigusa hii mimea, majani yake, wengine wanachuma wanaenda nao nyumbani wakiamini kwamba kuna sehemu ya mibaraka ambayo wanaipata katika hili. Turejee katika somo letu. Katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita, Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inanifunulia na inatufunulia leo ya kwamba kuna kitu ambacho watu wengi wanapokuwa wanasoma hiki kisa wanakimisi, wanakiacha. Kitu hiko ni kitu gani? Wengi unapouliza hivi, aliyemtokea Musa katika kile kijiti alikuwa ni nani? Wengi watakuambia alikuwa ni Mungu. Very simple. Na of course wanataja ya kwamba wanakutajia na maandiko ya kwamba hapa alisema alikuwa ni Mungu. Lakini kuna vitu vitatu ambavyo Musa anavifunua anapokuwa anazungumzia kile kilichomtokea katika mlima Sinai, kile kilichomtokea katika mlima Horebu, katika kile kijiti. Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto nacho hakikuteketea. Kwa Biblia inatufunulia kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Biblia inatuambia tuwe kama Waberoya. Waberoya ni watu ambao wanapenda kuyachunguza maandiko. Hivyo nilipokuwa nikisoma hii Biblia ya Kiswahili cha Kimvita nikasema si mbaya wala si tatizo, maana Biblia haipingi, kwa mimi kwenda kutazama katika matoleo mbalimbali ya maandiko tuone je, kile ambacho kimeandikwa katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita ndicho ambacho kipo katika Biblia zingine. Hebu safiri nami tunapokwenda kuangalia Biblia tofauti tofauti, nini ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 2. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza ambayo of course imetafsiriwa, inaoitwa New International Version, anasema na malaika wa Bwana akamtokea. Kwa Biblia hii inathibitisha ya kwamba katika Kiswahili, yani Biblia yetu ya Kiswahili ya Kimvita, ipo sahihi ya kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Ukisoma katika Biblia ya New Translation Bible,
Wanasema pia na malaika wa Bwana akamtokea katika miali ya moto. Biblia ya American Standard inasema malaika wa Bwana alimtokea ndani ya miali ya moto. Katika Biblia ya Holman anasema ndipo malaika wa Bwana alipomtokea ndani ya miali ya moto. Net Bible wanasema malaika wa Bwana alimtokea ndani ya miali ya moto. Kwa hiyo hizi Biblia zote zinafunua na kuonyesha kile ambacho watu wengi huwa wanakimisi, ya kwamba aliyemtokea Musa, aliyetokea katika kile kijiti cha moto, alikuwa ni malaika wa Bwana. Lakini pia Jubilee Bible ya mwaka 2000 inasema malaika wa Bwana akamtokea. Hivyo tunaona ya kwamba kumbe aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Webster Bible Translation anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Hivyo wapendwa katika Bwana, nini ambacho Biblia inajaribu kutuonyesha? Nini ambacho Biblia inajaribu kutufunulia katika sura hii? Wengi, narudia tena, wengi wanaamini aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni Mungu. Lakini Biblia zote tulizozitazama zinatuambia aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Mashahidi wawili au watatu kila neno huthibitika. Swali, huyu malaika wa Bwana ni nani? Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 7 hadi wa 9 inatufunulia ya kwamba nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana. Maana alisema hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi kwao. Tazama ambacho Isaya anasema. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa Biblia inatufunulia kwamba kweli Bwana alikuwa akiwaokoa watu wake, lakini alikuwa akiwaokoa kupitia malaika wa uso wake. Kwa ukisoma Biblia utagundua ya kwamba huyu malaika wa Bwana ndiye ambaye Isaya anamtaja kama malaika wa uso wa Bwana. Na Biblia inafurahisha kwa sababu katika Agano Jipya inakuja kumfunua huyu malaika wa Bwana kuwa ni nani. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema kwa ajili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Biblia inamtaja mwingine ambaye ana sura au ana uso wa Mungu. Biblia inaposema Bwana pia humaanisha Mungu. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba huyu malaika wa Bwana hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo. Najua kuna watu ambao wanaposikia haya inawezekana wakahisi mbona kama kuna mkanganyiko wa maandiko hapo. Hebu twende kaangalie shuhuda zingine nje ya maandiko na ndani ya maandiko pia. Kitabu cha Wakolosai 1:15 anasema naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote. Swali, huyu malaika wa Bwana ni nani? Na je, ni kweli kwamba Isaya anaposema kwamba huyu malaika wa Bwana ni malaika wa uso wa Bwana ndiye Kristo? Biblia katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 15 inasema asomae na afahamu. Hivyo nataka twende tukaangalie, je, watafiti mbalimbali nje na ndani ya maandiko wanasemaje? Ni kweli kwamba huyu malaika wa Bwana alikuwa ni Kristo au ni maneno ya Mwalimu Gatulile? Katika kitabu kinaitwa The Interpreter's Dictionary of the Bible, ukurasa wa 364, volume ya 3, mwaka 1962 inasema, Waebrania waliamini kuwa Masihi alikuwa ndiye malaika wa Bwana, ambaye katika siku za mwisho atasimama upande wa kuume wa Mungu kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo historia inatufunulia ya kwamba kumbe Waebrania, yaani Waisraeli, waliamini kwamba Masihi ndiye malaika wa Bwana. Dictionary ya Smith inasema malaika wa Bwana huu ni mwili wa Kristo kabla ya kuvaa mwili wa binadamu. Kwa hiyo huyu ni mtafiti mwingine, ni mtafiti wa maandiko ambaye anathibitishia kwamba kulingana na Biblia jina malaika wa Bwana ulikuwa ni mwili wa Kristo kabla ya kuvaa mwili wa kibinadamu. Lakini pia wanasema kamusi ya
ya Today's Dictionary wanasema malaika wa Bwana amekuwa akionekana na kutokea mara nyingi na katika maeneo mengi katika agano la kale, na kila anapokuwa akionekana huwa nafsi tofauti. Waandishi wengi huamini kuwa yeye ndiye nafsi ya Kristo. Lakini pia Tindo, mwana matengenezo wa kipindi cha kina Martin Luther, aliwahi kuandika, malaika wa Bwana huonekana katika maandiko kama kiumbe aliyetumwa na Mungu kusaidia watu kama mzungumzaji wa neno. Hivyo hakuna shaka malaika wa Bwana huitwa pia Mungu. Mara zote atokeapo huonekana kuwa ni kiumbe aliye sawa na Mungu, lakini pia hata anapozungumza hunena kama Mungu. Lakini pia waandishi wa maandiko, baada ya mitume na Yesu kuondoka, walikuja wakaandika malaika wa Bwana kuanzia karne ya pili baada ya Kristo. Waandishi wengi wa Kikristo walimtambua kama Kristo aliyekuja kama mjumbe wa Mungu. Na kitabu kinaitwa Truth About Angels, hiki kitabu kingine, ukurasa wa 113. Hawa ni waandishi ambao wanathibitisha ya kwamba huyu malaika wa Bwana hakuwa mwingine bali ni Kristo. Malaika huyu aliuficha utukufu wake, lakini hakuwa mwingine bali ni Kristo, mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20 tunapokwenda kuhitimisha, anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Na Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 inasema, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Swali, vitabu hivi vya roho ya unabii ambavyo vitambuliki na watu wengi vinamshuhudia huyu malaika wa Bwana kuwa ni nani? Kitabu kinaitwa Wazee na Manabii, ukurasa wa 761, anasema Kristo hufunuliwa kama neno la Mungu. Alifunuliwa hivi kwa sababu yeye ndiye aliyeleta mafunuo ya Mungu kwa wanadamu katika vizazi vyote. Alifunuliwa kama malaika. Lakini pia kitabu hiko iko katika ukurasa wa 761.5, unasema malaika huyu aliitwa wa uso wa Bwana. Maelezo haya yote humfunua mwana wa Mungu. Na kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39, Kristo anatufunulia hili ya kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na kwa hayo ndiyo yanayo nishuhudia. Pengine katika somo hili ukawa kile ambacho ulikuwa unakiamini nimefanya kama kukivuruga. Inawezekana ushahidi katika somo hili ukawa haujatosheleza. Basi ni wasi tuweze kukutana katika somo linalofuata, linalokwenda kwa jina la Mimi Niko, ambapo Kristo mwenyewe atakwenda kujifunua ya kwamba yeye ndiye aliyemtokea Musa katika kile kijiti. Mungu alibariki neno lake katika jina lake takatifu. Amina.